Hiyo siku ambapo waliuawa, uliambiwa nini kiliendelea kabla wauawe? Kwenye nilisikia tu walikuja kushuka pale, walikuwa wenyewe wamekaa kama baraza hivi, nyumba ya baba. Si kama ni nyumba. Sasa wamekaa hapo nje hao wawili. Sasa huyo wakaja kuchukua pale. Wakashika wote wakawachukua wote hao. Sasa watu wenyewe wajulikana sijui ni watu gani wenye waliwashika. Ndio wakawachukua na sasa kuna uwanja huko chini. Huo mtaa kuna uwanja. Wakapelekwa kwa uwanja sasa. Ndio sasa wakaanza kuhojiwa sema sisi si waizi. Hawakutaka kusikia. Sasa mwingine alionyesha yani ninavyohisi ni kama alikuwa ametoka kazi, alipata hizo habari. Sasa akakimbia tu huko. Alipofika pale akachanganya. Wakapigwa matofali, magongo. Last year, a mother lost her 3 sons to mob justice under unclear circumstances. And on this episode of My Story, we get to sit with this woman who will tell us how exactly this happened and the effects of the losses. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera. Karibu sana mama. Kwa majina naitwa Sidi Kadenge. Mimi ni mkaaji wa Mshomoroni. Hapa ndo umezaliwa, umelelewa hapa? Mimi hapa nimekuja kutuki kazi. Lakini nyumbani ni Cliff County. Okay. Cliff County ndo nyumbani, alafu location ni Msarasati. Unafanya kazi gani? Nafanya kazi tu kwa nyumba, kazi ya nyumba. Ulikukishi hapa kwa miaka ngapi? Hapa nimekaa tu kama miaka 3. Okay. Ndo tuseme nilikuwa nimeshika 1. Na una watoto wangapi? Niko na watoto 10. Na wako wapi saizi? Wenye wamebaki. Maki hesabu ni wote nao ambao wamefariki. Wenye wamebaki wanakaa na mamangu. Okay. Nyumbani. Walihama huko after November ama walikuwa kikao huko? Walikuwa kikao, hata hao pia walikuwa kikao huko. So tuambie maisha yamekuwa vipi ukilea hawa watoto? Walikuwa watoto aina gani haswa hawa watatu ambao walipatwa na msiba? Hawa watoto kusema kweli, hawa watoto waliachwa na baba yao mwaka 2017. Wenye walivyoachwa na baba yao, nikatoka kule kwa boma yao, maana nilikuwa sina mtu kunisaidia. Nikarudi nyumbani. Hata sasa niko nyumbani kwa kwetu kwa kuzaliwa kwa mamangu. Sasa watoto nimewafundisha hiyo miaka hiyo, nimewafundisha mwenyewe pale, nikingangana. Hawana shida yoyote, wamekaa pale, wamelelewa vizuri mpaka wakamaliza. Alipomaliza mwingine akapata school, akaenda school, lakini sasa mambo ya fedha ndio nikashindwa sasa. Waona? Ndio akaja huku Mombasa kutafuta kibarua. Haya ndio akajapata hiyo kazi, mwenyewe afanya kazi yake ya mjengo. Kuna mwingine pia akamaliza, alimaliza tu mwaka jana na mwingine. Haya ndio akaja naye nikaja kumtafutia college. Sasa yeye alikuwa ameanza college. Waona? Sasa vile wanaendelea wako kule nyumba ambao kwenye ule mtaa waliuawa, si mtaa mwingine. Sasa kule kuna nyumba baba yake aliacha nyumba. Sasa alikuwa akiishi pale ndani. Sasa wanaishi pale, wanafanya shughuli zao, kurudi pale. Na mimi nafanya kazi, lakini mimi nikotoka kule kazi wanakaa hapa, maana hapa ni kwa dadangu, si kwa nyumba yangu. Nikitoka hofu market nyumba sika za nyumba wanalala hapo. Sasa hofu yangu nikitoka hofu yangu nakuja hapa. Haya mara na wao wanakuja kunitembelea, mimi kuna nafasi kwenda kuwatembelea hivyo. Sasa ndio kafika hiyo tarehe 27 ilikuwa Jumapili. Unaona, hiyo Jumapili kama saa 2 ndio napigeza habari. Maki walikuwa wakikana yule unampe aliwapigia simu na nkolia. Wote walikuwa kikana ndani ya nyumba kabisa. Sasa nitanipigia saa 2. Ndio akanipigia akaniambia mimi naelekea huko nyumbani, natoka Mtwapa, lakini nimesikia habari mbaya huko nyumbani. Waona. Nikamwambia, ndio akaniambia basi, nikasema sasa utanitajuaje? Akasema ngoja nifike nyumbani nitakupigia vile nitakuwa nimepata hizo habari kamili. Haya, mimi niko kwa kazi. Sasa haikupita hata nusu saa akanipigia tena akasema ni kweli wameua wote watatu. Majina yangu naitwa Mtezo Karisa. Na sikio yale yalofanyika ni kwamba kama hiyo ilikuwa kwa siku ya Jumapili na jioni yake nilipotoka kazini, mimi niliona karibu nilipokuwa nimekaribia pale tunapokaa ndio na grupu za watu wanapita, lakini sikujua kunaendelea nini. Jirani ndo alinita kaniuliza, akaniambia wewe unajua chochote? Nikamwambia hapana sijui.
Akaniambia basi watoto wako wamechukuliwa hapa Karisa na Katana. Wamechukuliwa na nani? Wakasema kumekuja watu kama masugusungu, lakini wakachukua kaudandisha kwenye pikipiki wampelekwa uwanja mwingine kunaitwa Kazonzo huko. Sasa nilipokuwa bado nafuatilizia, nikaambiwa na jirani mwingine tena, ndo akanambia mzee, basi wao vijana wako ni kama hapo wameshikana na mobo hapo. Ona mimi kwa sababu niko na namba ya OSS nikampigia OSS. Sasa nikamwambia sehemu fulani kuna hatari, kwa hivyo natakikana kama pengine unaweza tuma maofisa waje wasaidie hiyo kitendo. Ofisa mara ya kwanza hiyo nani OSS aliponijibu aliniambia niko kwa meeting ngoja nakupigia. Baada kama dakika 5 tena nikampigia kwa sababu watu walikuwa wanazidi kunipatia pressure, na sababu basi huko mambo yanazidi kwa moto. Ndipo mpigia tena akanambia nimekwambia niko kwa meeting, lakini hayo mambo mimi nayajua, kwa hivyo nitatuma maofisa hapo. Dakika za mwisho yule jirani mwingine ndo akaja akanambia basi saa hizi mmoja wapo tayari ashauawa, bakia wawili. Nakashika tena na hiyo pressure, namwambia basi huko mmoja ameuawa. Yeye akasema huko kuna kuja maofisa, alafu tena nilipopiga simu yake kawa hapatikani tena. Wale majirani pia, manake mimi ndio ogopa kwenda kule kwa sababu yule mwingine watatu alipojipeleka huyo anaitwa Kahindi. Yeye hata alikuwa hayuko kwa wakati ule kushikwa, lakini alijipeleka kama kwenda kujua kunaendelea nini. Yeye naye akaingizwa kwenye hiyo group. Anaelewa sasa. Sasa nikasikia yeye naye ameingizwa hapo ndani, amelalamika kwamba yeye ni mtu wa mjengo, lakini wale hawakutaka kuelewa. Kwa hivyo hata huyo tayari washamuua, baki mmoja peke yake. Nikapiga tena simu kasema ngoja nijaribu mara ya mwisho nipige nione kama atareact vipi tena. Ile mara 3 sasa badala kwamba nimepiga imeingia kwa voicemail. Unaona? Lakini ndipo mpigia tena sasa akanambia hata maofisani kama wanaenda huko wako karibu na huko. Mimi nikatoka kwa sababu kule pale niko na ile wasiwasi pia kwamba kwa sababu ule kijana aliyekuwa anamfukuza anasema walikuja wakampata pale nyumbani naye alikuwa ashatoka. Sasa nikaona pia ule wasiwasi. Mimi niko na maskani nyingine ambao huwa nakaa huko area za Mlango 7 sasa nilipokuwa naja hivi ndo nikapata hiyo gari inaenda kubeba hiyo mili. Nikapiga simu na huyo mzee wa mtaa na huyo SS. Sasa ndo alipiga simu anambia uko wapi? Mimi nikamwambia siko mbali sana, kwani kuna shida gani? Ndio yule SS akanambia nitakutaka hapo uje utambue hii mili. Sasa mimi nikamwambia mili sasa nitakuja kivipi, na mimi nimetafuta usaidizi wewe unaweza kushughulika watu wasiwala, lakini saa hizi kwa sababu ni mili ije chukue mimi huko sitakuja. Nikamwambia hivyo mimi. Sasa yule mzee wa mtaa akawa ananibembeleza njoo mpaka niko na imani kasema basi mpaka niende. Lakini huyu mama yao alikuwa hata sijamueleza kitu. Kwa sababu hilo jambo nilikuwa nasikia ni ugumu, sijui hata nianze na wapi. Ulikuja hapa ukapata vipi? Ile ulikuja pale. Ilienda kwa nyumbani, nilifika pale sasa walikuwa kikao. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Na mimi nikawa vibaya nikapeleka kwa hospitali. Sasa nilipelekwa hospitali nikabidi nitolewe kule, niletwe kwa dadangu kabisa. Matanga tukafanya hapa mpaka wakati wa mauchari. Tukapeleka nyumbani. Hiyo siku ambapo waliuawa, uliambiwa nini kiliendelea kabla wauawa? Ulipata habari yote? Kwenye nilisikia tu walikuja kushika pale, walikuwa wenyewe wamekaa kama baraza hivi nyumba ya baba. Si kama ni nyumba. Sasa wamekaa hapo nje hao wawili. Sasa huyo wakaja kuchukua pale. Sasa story ni ile mtu alikuwa huyo kijana mwingine alikuwa akifukuzwa sasa. Vinyi kama mtu afukuzwa. Sasa huyo sasa vile afukuzwa aingie kwa nyumba hivi. Wenyewe wamekaa pale. Sasa wanauliza kwani kuna nini? Sasa wakachanganywa wote watatu. Huyo mwingine alikuwa akifukuzwa na wawili. Wakashika wote wakawachukua wote hao. Sasa watu wenyewe wajulikana sijui ni watu gani wenye waliwashika. Ndio wakawachukua na sasa kuna uwanja huko chini. Huo mtaa kuna uwanja. Wakapelekwa kwa uwanja sasa. Sasa ndio kukaja watu. Ndio sasa wakaanza kuhojiwa sema sisi si waizi. Hawakutaka kusikia. Sasa mwingine alionyesha mimi yani ninavyohisi ni kama vile alikuwa ametoka kazi, alipata hizo habari. Sasa akakimbia tu huko. Kwa kakaza. Hata kuingia kwa nyumba. Alipofika pale akachanganya. Wakapigwa matofali, magongo. Nilipofika pale sasa, ilikuwa ni kitu kama inaelekea kama 1:30 usiku. Nikapigiwa tochi, huyu namtambua, nikatambua wote. Na ilikuwa mileo ilikuwa ni kama
wamepigwa na vifaa butu, alafu wakaekewa kuni, yani wakachoma, alafu wao waliwachoma wakawatundikiza kama vile unavyoona magunia ile kwa huku na huku hivi. Unaona sasa baadaye wakapakia hiyo mili wakaenda. Katika kabla hajapakia mili, kuna ofisa mwingine ambaye yeye alisema kwamba anafanya na DCI, ndo akaniuliza kama mimi ni kina nani wao na kama naweza kuwataja kwa majina. Nikamwambia huyu anaitwa Kahindi nani, Kahindi Kazungu nani, ana miaka mingapi, kataja mpaka mwisho. Alafu akachukua namba zangu akasema wakati wote tutakuhitaji, na mpaka leo mimi sijapiga simu na mtu wote. Wa describe watoto walikuwa watoto aina gani? Walikuwa wakibehaviaje pia hata na society hata kabla wahamia hapo? Walikuwa watoto aina gani huko nyumbani? Wale watoto wazuri, hata watu walishangaa sana. Wakiwa wameishi hapo miaka 5 hapo nyumbani, hawana shida na mtu ati kwa wameteta ama nini. Hata wale vijana tuseme wao walikuwa hawana ile tabia ya kushikana na watu. Kwanza kazi zao ni za kurauka, maana za mijengo, kwenda kule na asubuhi ili upate nafasi. Kama umeenda kuchelewa unakosa nafasi. Sasa hata mara zingine walikuwa kirauka zaidi, mimi na wakanya naambia hapana, hizi saa bado nyingi, pumzikeni kwanza, muende saa hizi hata saa 10:30 ama saa 11. Nikaeni kwanza mpaka 11:30 ndo mtoke, kwa sababu walikuwa hawana saa. Ikaenda mpaka mimi nikawapatia simu ambao walikuwa wanaweka alarm. Na ile siku ya Jumapili kama hiyo siku hiyo waliofanywa hicho kitendo, wale huwa hatoki. Kwanza hiyo Kahindi ushinda kulala kabisa, huwa hatoki pale ndani. Sasa shida ni vile sijui nasikia kulikuwa kuna kijana mwingine alikuwa kufukuzwa kama alivyoambiwa, lakini maana mimi sina uhakika. Alikuja kuingia pale na wakawashika na wao walikuwa wako barazani kwa wamekaa wakawashika pamoja. Hivyo mimi naona kulingana na hao vijana saizi ni ile mienendo ya siku hizi ni wawe wakijihadhari sana na ile maeneo ya kukaa, kwa sababu mara zingine mtu anaweza kukususpect na jambo ambalo hujafanya, na kawa yeye pia ndiye mtu mbaya kabisa, kwa sababu wao waliwatia hivyo. Kama Kahindi alikuwa na simu ambayo simu ilikuwa amempa mimi, ona ya Microsoft walichukua. Huyo kijana alikuwa na pesa zake walizichukua. Sasa itakuwaje kama mtu ni sungusungu ama ni askari, wewe unaoa alafu yeye mtu unasema ameiba alafu wewe nayo unamwibia? Na hata ukiolea hukuona kama kuna tabia kama za kuchukiza watu ama chochote ama kugonganisha watu? Mimi hawa watoto hata walikuwa tu watoto wa kawaida, na tena wanapenda na watu. Mwanzo watu walilia sana vijana wenzao mtaani, walikuwa watoto wa kupenda wenzao sana. Kaka na dada zao walobaki, hii situation imewaffectaje? Au pia walikuwa kwa hivyo. Hata kuna moja sikio wakiwa wada au brother zake, kesho alikuwa kwa kesho kwa kala mtihani, hata kufanya vizuri mtihani. Maki mwalimu aliambia alikuwa akili kila saa kwa darasa. Wewe mwenyewe unajua watu ambao walichangia kuchanga hiyo mama? Sijajua. Kama mama una mpango gani? Utafanya nini kutafuta haki? Kuna mtu umejaribu kutafuta kusaidia kujua nani alisababisha haya na nini ilisababisha pia? Kama mimi hata venye nimepata hali hata sijapata hata nguvu, hata hivi naona hata kazi sijaanza, niko nyumbani. Sasa hata sijapata mtu yote, ni wankolea ndio mtu wa kushughulika na mama. Mimi hata niko nyumbani, hata sijapata nguvu hata kurudi nyumbani. Hivi hata sijui nitaanza wapi. Watoto wataka kwenda shule. Watoto waliobaki sasa hizi watoto wanataka kusoma. Kuna wengine hata ni mapacha ambao hawajafikisha hata, nafikiri mwaka huu waweza kuwa ni wako na miaka 4 ama miaka 5. Na kuna wale wa kusoma. Hata hivi nafikiri amemwambia kwamba kuna mwingine alimaliza 8, kuna mwingine tayari ambaye yeye yuko form 3 msichana. Hata mara zingine unipigia simu yeye kama kuna kitu fulani kinahitajika wanamtengenezea. Sasa hiyo mizigo ni mikubwa. Hata hiyo sababu alikuwa huko hajakuja, basi alikuwa anatayarisha hiyo akitoka kule ajue wale amesaidika kivipi. Na huyu sasa kulingana tangu afe marehemu babu, ule usaidi babu alikuwa na bibi 3. Sasa ule bibi wa kwanza yeye anaishi na watoto wake Kilifi. Huyu bibi wa pili ndio mama yake Karisa, anaishi kwa Ukaloleni. Huyu ndio alikuwa akiishi karibu na mzee.
Sasa kuna usaidizi wote ambao alikuwa anapata, hata pengine ni kama pengine mimi nimepata, ama pengine na kazi zake alikuwa ilibidi aje atafute kazi za nyumba. Una ombi gani kwa serikali kulingana na swala hili? Ungependa usaidizi wa aina gani kutoka kwa serikali? Usaidizi ambao nilikuwa naomba kwa serikali ni kuomba, kwa sababu msingi wa kimaisha siku hizi ni elimu. Kweli. Basi angalau kama ungekuwa naweza kupata wadhamini wa kule kuwasomesha wale watoto, hata kama pengine mambo ya ration ya chakula ile kidogo, lakini ile kuwasomesha najua ndio mzigo zaidi. Na mtoto usipomsomesha wakati wa mbeleni ataona wewe ndio umemdhulumu maisha, hata jua kwamba kulikuwa na mzigo gani. Mwingine anayepitia shida kama hii yako, unaweza mwambia nini? Mzazi ambaye anapitia changamoto kama hii ni kuomba msaada kwa serikali, na wenye walihusika, yani ni kushughulika na ile kufuatilia ile, yani ile venye ilitukia, waifuatilize, wajue ni kina nani walihusika na ilianza vipi mpaka wakafanya hivyo. Hata kama ni mwizi, si mwizi mpaka aibe kitu, utachukua mtoto amekaa mahali na muue pale. Ni haki kweli? Ni haki? But the mom is still in pain. But we will not stop here. We will still push for justice for her to at least get closure and know what happened to her sons. Kwa yule mtu ambaye anatazama kipindi hiki na angependa kusaidia familia, kuna namba ya simu anaweza piga, maybe unaweza kubali kushare namba yako ya simu? 07 20 17 33 43. Utatoa jina gani? Natoa jina la Rogers David Mtezo. Okay. Tunashukuru sana na tunaomba upate haki hata kwa wale watoto ambao waliangamizwa kwa kitendo hicho. Kuna kampuni ambayo ama shirika ambalo umeapproach kujaribu kutafuta haki? Hatuja approach shirika lolote. Hata msaada tulipata kidogo wa kutoa hiyo mili, basi ni kwa sababu yule Oma ndiye ambaye alinifuata na kanambia hili jambo itakuwa ni mzigo zaidi ya bili ya mili, pia pale hospitali kalipa na transport pia. Tulishukuru, na hata kama kuna wengine kutoa msaada pia utashukuru, kwa sababu bado hatujamakinika na shughuli zetu. Kama huyo sasa ni mtu wa kazi ya nyumbani, mimi ni mtu wa jua kali, najitafutia mbio zangu kila siku. Mimi sijaajiriwa. That has been the story of a family still in pain and doesn't know what to do because justice hasn't been served, and the mother to these children is still in pain. We're coming back to you, pleading with you to support this family, and if you're out there and you'd like to help them seek justice, please reach out. We'll pin their number on the pinned comment so you can reach them directly and offer them all the support that they need. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera, and until next time, keep it Tuko.